My name is Frederick Wanoko Mwabili. Today I'm the bridegroom of this wedding, and I'm happy that I met Njeri, and I think Njeri is the most loving lady that God has given in my life. She's very adorable. She's a lady who is really a good wife material, and I pray that with His God's provision and support, we can really have a happy life. And she's a lady who is very encouraging, and I believe she's going to make me have a better family that I will not regret, and I'll be very happy, and I'll cherish to be with her the whole of my life. I'd like to say that this is an opportunity that I've been waiting for all of my life. The minute I met her, I've been looking forward for such kind of a day, for I believe it's a day that will make me have a difference in my life. And I'd like to say that I pray that God is going to enable us to be in a family that is God-driven, God-led, such that we are going to live happily thereafter from this day, and we're going to have our children and a family that is going to be fruitful and be like a role model in this society. This is more than just a wedding. This is etched into eternity. Wow, this is the beginning of a wonderful journey, and I just want to say that it's exciting, and I'm really trusting in God for this great journey. I would say that throughout the journey, for our Ndoa class, the greatest thing that I learned is that marriage is about serving at the other person, and that we are officially ministers of God, because when we do the right thing to each other, then God is glorified. So this is a new journey of us being the ministers of God, so that He is glorified. So I endeavor to say that I will take forth my role and what God expects of me. So I love you, and God truly bless you for everything. Thank you. Every day and every moment. My name is Ezekiel Mwabili. I'm the best man. Fred, also I double up to be an elder brother. I want to wish Frederick the best life to enjoy in his marriage journey together with Njeri. And the best advice that I can give to both of them, that is Njeri and Fred, is to put God first in everything, and they really, really enjoy their marriage. So, Fred and Njeri, congratulations on this big day. You've indeed taken a very noble step. Of course, marriage, as we know, is an institution that is ordained by God. And all I can say is that I wish you the very best. Keep God first. Nothing is too hard. Even marriage belongs to God. So take your issues there.
He's the one who knows when to give rest, when to carry you through. And I can only wish you the very, very best and a very happy life. Thank you. How are you? My name is Gladys Wamoyo. Well, you can call me Leverett Gladys. I'm a cousin to Njeri. I'm grateful this day for this occasion. I want to declare a great love upon my cousin and a call upon Frederick, who is getting married to my cousin. It is a prayer that we've been praying. At times, it came to a time when we realized that we've only been meeting during the times of prayer, cries, burials, and I declared that this time round we need a wedding. Here it comes. Njeri, hold to this man that God has given me. It is an institution that you will enjoy. And my dear brother, because you are a brother to me, Njeri being my cousin, just know this, that we really love Njeri. Please, please, my brother, may you take this opportunity to give her the love that we have been giving her, or even more than what we have been doing. God bless you. God bless this marriage, and all shall be well. Amen. Kwa hii nyumba iandamane pamoja na si ndio? Kila karama ambayo Mungu alikuwa amenena juu yako ukiwa katika hii nyumba kwa wazazi wako yote iandamane nayo. Na sisi tubaki nazo. Na mkibarikiwa zaidi jameni. Mturidhishe. Halo. Si sawa? Haya tuombe. Baba katika jina la Yesu Kristo tunakuinua tunakuabudu. Tunasema ni asante kwa ajili ya hii nafasi ambayo imeadimika. Ambao Mungu wangu tumekuwa tukingojea kwa muda mrefu Bwana. Jina lako tunaliinua, jina lako tunaliabudu. Kuna ile karama, kuna zile baraka ambazo umetangaza juu ya Njeri. Tunamuachiria nazo kama wazazi wake, tunamuachiria nazo kama dada zake, tunamuachiria nazo kama ndugu zake, na hata kama nyanya zake Mungu wangu. Katika jina la Yesu Kristo, malaika mlinzi akaweza kuandamana pamoja naye kwa hii familia ambayo anaenda kujiunga pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo, uinuliwe na uabudiwe na hata utukuzwe. Tunaomba tukijua kwamba hii ni safari mpya ambayo Njeri anaenda kuanzisha. Enenda pamoja na yeye Bwana. Mshike mkono Mungu mweza yote Bwana. Alikuwa kielekezwa na mama yake, lakini sasa tunajua ya kwamba kuna yule mzazi atakayekuwa anamuelekeza Bwana. Anapoenda kumkabili kwa huyo mzazi, tunajua ya kwamba huo ushindi utakuwa wakupatikana katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea shukrani. Ukitenda haya na ukitekeleza, na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, Baba tumeomba na tumeamini. Amen. Mantu weka weka Mantu chelewesha Mantu weka weka Mantu chelewesha Mantu chelewesha Twende nae kwetu Wale tu twende nae kwetu Twende nae kwetu Thank you.
your love is kind. Your love is patient. You fill my heart with so much peace and joy. You're amazing. You make my life feel brand new. You're amazing. You make my life feel brand new. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much. Wamependeza sana. Wapi shangwe kwa watoto wetu? Wapi shangwe? Yes. Imependeza sana. So beautiful. Yes. Wow. Wapi shangwe? Wapi shangwe? Yes. Kama ulikuwa unashangaa siku imefika ni leo. Matue matue kabisa. Najua sasa amepiga mswaki ya kutosha kwa ajili ya kumpokea Anjeli. Yes. Haya vija tupo. Yeah. My Lord, aste. Wakupendeza kabisa. DJ, zia kidogo. Zia kidogo DJ. Asante sana, karibu kidogo. Najarine hedra kinya, ole akuma kwetraide. Najarine hedra kinya, ole akuma kwetraide. Where of come? Where of come? Wanaezu asifiwe? Amen. Tulikuwa tumemgojea Jerry, tumemusubiri Jerry na ashafika. Kwa sababu Jerry ashafika, hakuna sababu nyingine ya kuendelea kudileisha haya mambo. Atuombe. Na hapa tukaanza kutulia tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme uishie milele, tuko mbele zako, tunaendelea kulishukuru na kulinua jina lako. Tunashukuru Baba Biguni hata kwa ajili ya nafasi hii na fursa hii Baba Biguni tumeitoa. Na tumekuwa Baba Biguni toka hapa tukuja kufanya ibada hii ya kuorganisha ili Baba Biguni waanze maisha. Tuomba Baba Biguni kuanzia sasa na kuendelea, Farume ishimile uwe pamoja nasi na ibada hii Baba Biguni kaweze kuwa ya baraka. Na nikupitia kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Najua ya kwamba masaa yameenda sana, lakini katika ibada huwa kuna sifa, kuna maombi na kuna neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ibada itakuwa imekamilika. Na naona ya kwamba naomba MC njoo tuokose na pabio moja ama pili, ili tukaweza kuona ya kwamba pia hicho kipindi cha sifa kimeingia. Wapi shangwe na vigelegele? Tuko tayari siku ya leo. Yes, DJ. Nataka tumesimame tupige makofi. Piga makofi. Yes. Aya. Samuel itembea, naimba, mbali itembea, baba.
Asante sana, imempendeza Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu akae nanyi. Wapenzi, tumekusanyika mahali hapa ili tukaweze kuungana na Jerry pamoja na Fred katika kufurahi na kumtolea Mungu shukrani jinsi vile wameishi, na wakaona ni vizuri tukaweze kuja pamoja, tukaweze kushuhudia watakapokuwa wanaaga maisha ya ubachara na kuungana, wakaanza kuishi pamoja. Kwa hivyo kwa muda huo wote ambao amekaa single, tunataka kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu na tukaweza kushirikiana na baraka hizo. Wengine wanaweza kuketi hawa maharusi kwa sababu wana nguvu waendelee kusimama. Katika ndoa ni zawadi kutoka kwa Mungu na ni njia ya kupata neema. Mungu mwenyewe aliamuru ndoa ifanyike katika bustani ya Edeni, wakati alipowaumba wazazi wetu wa kwanza Adamu na Hawa, aliwaunganisha kwa pamoja kwa maisha yao yote. Yesu Kristo alibariki jambo hili muhimu katika maisha alipokubali mwaliko, wakati alipoenda katika harusi kule Kana ya Galilaya, mahali ambapo alifanya muujiza wake wa kwanza. Pili, pia tunaona ya kwamba ni kusudi la Mungu katika ndoa kwamba mume na mke wajiweke wakfu kila mmoja kwa mwenzake katika upendo, na kufanya hivyo inatupatia kielelezo cha uhusiano wa Kristo na kanisa lake. Katika ndoa mume na mke kila mmoja ni mali ya mwenzake, na wanajiaminisha kila mmoja kwa mwenzake kwa kiapo cha uaminifu, kupendana na kuheshimiana, wafarijiane na kutimiziana mahitaji ya kila mmoja ya kihisia na ya kimwili. Pia ndoa inatoa nafasi ya kudhihirisha upendo halisi kati ya mume na mke. Ndoa pia huwa inatoa mazingira ambapo watoto wanaweza kuzaliwa na kulelewa Kikristo na kumcha Bwana, na kwa ustawi wa familia na kwa jumla. Ndoa ni jambo la heshima na taadhima, kamwe isipuuzwe. Wale wote wanaojiunga katika ndoa lazima waheshimiane, na kila mmoja amulinde mwenzake kwa uaminifu na kwa upendo na kwa kumheshimu Mungu na kwa utukufu wa jina lake. Kwa hivyo tunafurahi pamoja na Fred pamoja na Jerry wakati huu ambao wamekuja ili tukaweza kushuhudia wanapoendelea kutaka kwanza maisha yao kama mume na mke. Na ndiyo kiposa wakati huu watakuwa na wakati wa kudhibitisha ahadi zao na kula kiapo cha uaminifu. Unaweza kuketi, tuendelee na maombi sasa. Msaada wetu uko kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliziumba mbingu na dunia. Mwenyezi Mungu asipojenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure. Na heri wote wa mchao Mwenyezi Mungu wanaoishi kufuatana na amri zake. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni, waekae katika familia na katika wao wenye ukiwa, na awe wanafanya kuwa wenye faida na wasio na hofu. Tunakusihi utuhurumie tunapoweka tumaini letu kwako, uwe pamoja nasi katika sherehe hii ya furaha kati ya Fred na Jerry. Kwayo wakati huu wanataka kwanza maisha ya kuishi pamoja. Vile Baba mbinguni, kama ulivyokuwa Yesu Kristo alivyokuwa kule arusi katika Kana ya Galilaya, tunakuomba utupatie sisi
zawadi yako nzuri na kibali. Uwepo wako usidi kuwa pamoja juu ya jeli. Na tumeona na Fred. Na tunaomba haya kwa yeye yule Yesu Kristo ambaye ni Bwana wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka pia jeli asimame na Fredi asimame. Nataka yule ambaye anayemtoa jeli aolewe na Fred aje amshike jeli. Na yule ambaye anayemtoa Fred aolewe na jeli aje. Nataka mshike, kila mmoja ashike, kila sasa waleteni hapa. Hai. Njabu naweza kusema hata kama kusalimia. Last speak it to even. Okay. I greet you all in the name of the Lord Jesus Christ. And I thank you all for coming to witness me giving my daughter over to her husband, future husband, and I'm blessing her and him to be husband and wife. Amen. You have given her. You have removed her from your heart. No. Tell me whether you have removed her from your heart so that I may find a place to put her where she will be brought. You may mutoa na roho moja. Sasa unajua ya kwamba sasa tukishampeleka kule sasa unakaa kando sasa uangalie vile mchezo. That is why I'm asking whether you have removed her wholeheartedly from your heart aende mahali ambapo sasa kama vile wewe pia nao ulivyo. Yeah. Asante. Sasa nataka sasa tumkabidhi Fred. Oh my God, he's back! Fred, Jerry had a place in her mother, and that place is no longer, it's Asha Korewa. Have you accepted her? Have you prepared a place for her? Yes, I'm prepared. Kabisa. Wacha tuone kama ya kwa. Amekuja kuwa mefugwa, wacha tuone kama niye. Ili kuendelea na maneno. Ndiye. Ndiye kabisa naona anatetemeka sana leo. Wewe. Ndio kile arusi huwa ina mambo. Na mtu aliniambia kwamba kama unataka kuposa, usichague msichana wakati wa harusi. Because everyone is beautiful. Kila mmoja ameoka. Yeah? Unaweza kuchagua wakati wa nataka uangalie na watu wao wanafanana. Unaweza kuwa umechagua lecho ukaletewa. Yeah. Hebu uangalie vizuri. Thibitisha sasa. Thibitisha sasa. Okay. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ashakagua na ashaona ya kwamba sasa nataka ukaweza kumshika. Sasa nataka mkaweze kurafiki yako. Na Jerry wewe ndiye utaanza. Sema wewe Fred. Na kutoa wewe. Sorry. Wefred. Wefred Mwabili Wanoko. Na kutoa wewe. Uwe mwanaume wangu wa ndoa. Tangu leo baada na sasa na baadaye. Nitakupenda.
nitakutia moyo, nitakuheshimu wakati wote, wakati wa raha na wakati wa mateso, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima. Na nimeacha wengine wote, na nitakaa na wewe milele. Na hivyo nakuopa waamini wangu, yamini yangu. Wanaweza kusifia sana. Doa na iheshimiwe na watu. Are there men in the house? Now, I am lucky because you are here, not because of any other thing, but to witness Jerry saying bye-bye to you. Mimi Fredi Konoko Mwabili nakutoa Jerry Mirango kuwa mke wangu wa ndoa kuanzia hivi sasa, tangu leo na baadaye. Nitakupenda, nitakutia moyo, nitakuheshimu kwa mali yako yote na kushirikisha katika mabaya na katika mema, katika furaha na katika kilio. Nitakupenda na kwa hivyo sasa nakupa waamini wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. You know, I can see all around, always ladies are always many than men. Kama kuna watu ambao hawajaolewa, tafadhali simameni. Kama unajua ya kwamba hujaolewa, simame. Wenda ya, ukiona ya kwamba hajaolewa na hataki kusimama, friend, be very careful. Na kuambia wamenyogeka. Na kuambia hata kusimama hawawezi. Nataka kuwapatia nafasi ukaweze kuwapa bye bye. Sasa tunaomba hizo pete zikaweza kuletwa ili tukaweza kuzibariki wakaweza kukishana. Frederick na Jerry, mmeahidi kutimiza yamini na ahadi ambazo mmezifanya siku hii ya leo. Ndio tunaahidi. Asante sana. Bwana awabariki. Frederick na Jerry, mmeahidi kwamba mtaendelea kupendana, kusaidiana na kwamba katika hali zote mtajitahidi kuhifadhiana na kutunzana. Ndio tunaahidi. Je, unaahidi kudumisha mazingira ya Kikristo nyumbani mwenu na kuhimizana katika maisha yanayompendeza Mungu na kumtumikia katika kanisa? Ndio tunaahidi. Ndio tunaahidi. Ah, vigeregere basi. Tunataka tukaweza kuzibariki hizi pete. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme aishiye milele, tasema tunakuja mbele zako tukishukuru na kulinua jina lako. Hapa Baba mbinguni, wamekutolewa pete na tunazikabidhi mikononi mwako, ambapo Jerry na Fredi wamezitoa ili zikaweza kuwa kumbukumbu ya daima ya ahadi na agano ambao wameweka siku hii ya leo. Naomba Baba wa mbinguni ukaweza kubariki pete hizi, hata kila mahali, kila mmoja atakayekuwa akaweza kukumbuka ya kwamba ni mali ya mwenzake. Na siku hii ya leo pete hizi naziweka wakfu katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pete hii
Jerry na kuoa. Wabili wangu na kuheshimu. Hamuziki? Wapete hii Jerry na kuoa. Na kuoa. Wabili wangu na kuheshimu. Kwa mali yangu ya duniani na kuheshimu na kuishi. Katika jina la Mungu Baba. Mwana. Na Roho Mtakatifu. Wapete hii bread na kuoa. Kwa mwili wangu na kuheshimu. Mali yangu yote kwa ya duniani na kushirikisha. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Those who refuse to start, are you seeing? Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Nataka tuendelee kuwaombea, shikaneni mikono kwa sababu unajua ya kwamba friend, usimwachilie because the ladies are not happy. Wapenzi katika Bwana, kwa sababu Fred na Jerry wanaanza maisha mapya ya kuwa pamoja katika doa, hawa wawili wanahitaji upendo wenu na msaada wenu, na pia wanahitaji kutiwa moyo kila wakati. Pia wanastahili mkaweze kuheshimu doa yao, pia vile walivyoahidi mbele yenu. Tuna mzigo wa kuendelea kuwaombea ili waendelee kukaa pamoja. Mungu aliyowaganisha mwanadamu asiwatenganishe. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya Fred na kwa ajili ya Jerry, ambao wakati Baba abuguni wameungana pamoja katika doa takatifu. Naombea baraka, naombea neema. Na jinsi vile Baba abuguni uliyosema ya kwamba doa mtagu kivo kiwateganishe, naombea hiyo neema na baraka ya kuwawezesha kuishi katika hali hiyo mpaka Baba abuguni utakavyoona ni vyema. Baba abuguni kivo kiwateganishe, na kama Baba abuguni hakitakuwa kimefika kabla ya wewe kurudi, Baba abuguni ukirudi ukaweza kuwakuta wakiwa wanaendelea pamoja. Na siku hii ya leo sidi kuwanena mume na mke katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ah, Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Okay. Na uhakikishe usimwachilie, usimwache kabisa, lazima utakuwa unajipanga. Today Yes, today I am standing before you, 21st of this February, year 2020, to present you Mr. and Mrs. Fred Jerry. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Afutani mahali ambapo nitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya wakati, wacha nikaweza kusema maneno mawili. Kwanza nikitambulisha,
Mimi naitwa Reverend Peter Mwangi na Kristo ni mwokozi wa maisha yangu na mimi pia kasisi wa Fred. Jerry, don't worry. Fred was telling the church somewhere. That is why you are seeing me. Hallelujah. Pili, nikaanza kusema nashukuru kwa sababu kwa fursa hii ambao Fred ameona ya kwamba akaanza kutupa ili tukaanza kuja kushiriki na kushuhudia. Mithali 31. Mithali 31. Mstari huo wa 10 inasema ya kwamba mke mwema nani aweza kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini wala hata kosa kupata mapato. Umutendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yako. Nataka kuzungumza juu ya mume mwema. Nataka kuzungumza juu ya mke mwema. Mume mwema na mke mwema hapatikani tu hivi hivi. Tunaambiwa ya kwamba mke mwema na mume mwema, kitu cha kwanza, the first quality, he or she has to be full of trust. His or her partner has to trust him or her. Jerry, if you want to be a good wife, always be a trustable person. And if you want Fred to trust you and see that you are good, always have that trust in you. Fred, if you want Jerry to trust you, always be trustful. Trust yourself and be trustful. And practice that trustfulness. Moyo wa mumewe na moyo wa mkewe umuamini. Hallelujah. Hata nyinyi ambao mko hapa, ukiwa mume wako hakuamini, kuanzia leo nataka kukutangazia kwamba wewe si mke mwema. Ukiwa uko mahali hapa na mume wako hakuamini, nataka kukuambia kwamba wewe si mume mwema. You need to do something. Hallelujah. Na unajua ya kwamba sijui mambo yanaenda wapi Jerry na Fred. Watu wanapokuwa wachanga wanakuwa na mapenzi teletele. Lakini wakati inapoendelea unaona ya kwamba mambo yanabadilika. Nataka kuambia kwamba usiwe kama Waafrika. From now nataka ukaeze maisha ya doa do it in a uzungu wenu. Wakati wazungu wanapokuwa ndio upendo unasiki. Waafrika wakati miaka inapoenda, when you are advanced in age, ndio mwenzako anaanza kuona ya kwamba hai huyu amezeeka sana, nitaenda kutafuta mwingine. No, do not, hata kama hao wengine wanafanya, wacha waendelee, but you be an exemplary example. Njini mukaweza kuwa ni watu wa kipekee. Wachaneni na hao. Sawa. Na kuachana nao, mutakuja kuwasaidia na mukaweza kuambia kwamba kweli tunaona ya kwamba nyinyi hata katika maisha yale tumekaa katika doa, mume anastahili kuwa mwema na mke anastahili kuwa mwema. Lakini vile ambavyo nyinyi mnaishi, naona kwamba kuna shida. You shall be the cure to their marriages. Tunaambiwa ya kwamba moyo wa mumewe humwamini. Jerry, always keep make sure that the heart. Si unaona ya kwamba nimeuliza mama alikuwa muziki. Anasema ya kwamba amefikiria kama atakutoa ama hatakutoa, lakini baadaye akakubali kutoa. Amekuweka mahali sasa hapa. Always make sure that hapo umewekwa
Wabili anakusikia huku. Mama, that is why nimekusisitizia hata kama ulikuwa hutaki. Toi. Na Jerry, na Fred nawe, kila wakati hakikisha ya kwamba uko katika moyo wa Jerry. Wachaneni na hawa wa sasa sasa. Yao yamefanya, mshamaliza, mshaniletea kasisi, kila mmoja ataenda kwao. Na Fred naye ataenda. Wachaneni na hawa. Wewe shika njia basi ya kwenda sijui kurudi na kuru sijui wapi. Na wewe ushike njia sijui utarudi wapi. Hawa nao watashika njia yao. That is the very bitter part of them of the wedding, because parting is not easy, but that is the truth of the matter. Mama, that is the truth of the matter. Ulikuwa unakaa unamwona Jerry anatoka basi, atakuwa sasa anatoka kwenye. Jerry alikuwa akitoka na Nairobi sijui wapi anakuja na hiyo. Sasa kama nikuja watakuwa na kipaka wanakuja wote wawili. Wale ambao sana sana huwa pia wanakuwa affected sana ni wakati wako wapi wa sasa wa Fred wasimame. Tena simameni tena tafadhali. Nina nani na kuambia nyinyi mmekula huu kabisa. Because mmemwachilia Fred sasa. Sasa, there is a queen in the house to manage Fred. So, ile management ambayo mliokuwa nayo mawivi na ma sisters wako? Wako. Simameni ni waone. Sasa kuanzia leo. Sasa kuanzia leo. Ile badali za uga na nina mapochopocho na nini kile kile. Akija mnamkimbilia. Kuanzia leo. Sinakuja mwanzo zinaikia kwa Jerry. Akitaka kuwapa atawapa. Akitaka kula peke yake na mumewe na nini mtafute wewe. Akatini, asanteni. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wakati watu wanapoishi pamoja, kuna yale maisha ambao watu waliokuwa wanawazingira walikuwa wanazoea. Na wakati Fred kama hutaachilia wale, unaenda na zile tabia walikuwa wamezoea. Jerry na unaenda na tabia zile wao walikuwa wanazoea, utapata shida. Come together vile mmeshikana, never allow any person to be in the midst of you. Sawa sawa. Wale wakija na mshene na hawa wakija na mshene, wacha wakae pande huu na wapande huu. Mwambie semeni mshene yenu tuko tayari kuzikiza. Usishikwe na moja tu unawekwa kando na ndoa Jerry. Unajua siku hizi nini Jerry ni wako amee pembe wako, na wewe tu ndiye unaweza kuzipunguza. Na kama atakuwa amemea pembe, ndio wewe ndio wa kwanza kuona kama amemea. Usiambiwe ya kwamba Jerry amemea pembe kama wewe hujaona. Wacha akija kukuambia tayari hizo pembe ushaona. Wakija kukuambia Jerry ameshamea pembe, hata mimi nilianza kuziona. Sijijua Jerry, the same thing. Sasa maana maisha ya ndoa haiharibiwi na watu wengi, ni wale wa pale pale. Nasema ya Mswahili alisema, si mimi si Mswahili mama, hata unaposikia naongea Kiswahili. Bati Mswahili alisema, panya wabali hali mahidi garani akamaliza. Panya wabali hali mahidi garani akayamaliza. Ni wale tu pale karibu, wale masisters, wale mawivi, nini, hao. Be careful with your sisters and babies. Ni wazuri, lakini tena bi, haya, ndio mtaendelea.
Jerry inataka kuambia kwapa ushapata. Fred ushapata na liga kile nacho kile ulichopata. It is yours and no one can tune it. Edeni mkaweza kufanya na kusaidiana katika kila jambo muendelee kujenga maisha yenu. Nasema ya kwamba na mmesema ya kwamba mali yenu sasa ni shilingi. Whatever you have and whatever she have belongs to you all. Now, if you go by that, Jerry, your husband will always praise in you, even in the ministry. Jerry, Fred, if you go by that, your wife will be always praising you when they are backbiting in the saloon. Hata kubali. Sema ya kwamba hata vile mnavyomuona. Ngojeni mimi nami niyo. Niyo. Na katika mstari wa 28 anasema wanaye huondoka na kumuita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote. It is good to appreciate your wife. It is good to appreciate your husband. Sawa sawa. Then, upendo hudanganya na uzuri ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakaye siku. Always remember God, to invoke God in, as you have invoked Him in marriage, even in your life. All the time, you should watch God. Hata ukienda kanisani, sasa ulikuwa unaenda masoro, sasa umepata mtu wa kukusindikiza. Yaani sidi, si unasikia furaha sasa. You will not be called to the church alone now. Alafu, nataka kumalizia sema ya kwamba mume na mke ni mali ni vitu ambavyo mtu anaweza kupata kuridhishwa kwa na wasasi wake, bali mke mwema anatoka tu kwa Mungu peke yake. Na katika hata upepo umeanza kugaya, katika Mithali 12 mstari wa 4 unasema mwanamke mwema ni taji ya mumewe, bali aibishaye ni kama kuoza mikufani mwake. Mwanamke mwema ni taji ya nani? Ya mumewe. Na mwanaume mwema ni taji ya nani? Ya mkewe. Hilo mzuri, lakini ukibadilika ni kama mivupa ambayo imeoza. Nawaombea na watakia kila la heri. Na kila wakati muendelee kumhusisha Mungu. Ukiwa na jambo, wakati mwingine ndoa si rahisi kwa sababu ya mawifi na mashemeji na masisters na nini, wanakuja tu kudungadunga. But kila wakati, kama vile Yesu alivyohusishwa wakati kulipokuwa na shida katika Yohana Kana ya Galilaya, alipokuwa pale harusini, shida ilipotokea wakamhusisha Yesu, shida ikatoka. Hata nyinyi mukipatana na shida, usisheni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa neema na baraka za Mwenyezi Mungu asifiwe kwa habari. Naomba sasa uje hapa mbele. Hii ni title ambayo ni dhihirisho ya kwamba hawa wameona. Thank you.
asante sana kwa sababu ya hii title. Hii ndio inamaanisha. Na kama wewe uko hapa na huu una title kama hii, jua ya kwamba hujaoleka. Katiba inasema ya kwamba mtu mwingine aje akae na huyo ambaye unakaa naye, unasema ya kwamba ni bwana ama ni bibi, kwa miezi sita. Akija kwangu, sina suio, waambia kwamba fuateni taratibu na moja hii title, kaweza kuoza hata kama umekaa naye miaka 20. Kwa hivyo tengeneza mambo, na kwa sababu hii title ni kitu cha muhimu sana, nataka sasa kukabidhi Jerry. Yeye ndiye anayetoa men are always careless. Na wanaume wakati mwingine unasikia tuliona hapo baada wa wasichana hawajaolewa hakutaka kufumana. Wanaweza kumwadama adama, na unajua ya kwamba ni anaweza kudanganyika, lakini akidanganyika, haya, wewe ndio utajua ya kwamba. Mimi namwamini jaribu. Sasa wewe ndio utajua ya kwamba kule hicho cheti kikitakikana utakuwa unakitoa. Yes, tunaona hapa kumbe nasema huko kumbe huko ndipo ataka. Na unaona ya kwamba Fred ameshamfungulia kila kitu hasa kwa na maisha yaendelee. Kwa Yesu asifiwe sana. Kufikia hapo, nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya upendo wenu na uvumilivu wenu. Najua ya kwamba kulikuwa na hii inaitwa Mombasa mama, this is post. And sometimes mukidile kuna mambo mengine huwa inafanyika, huwa huko tunaita happy hour. Kwa hivyo ukishikwa na happy hour utafurahi tu. Kwa hivyo naomba tukaanza kusimama. MC Joe utaanza kutuongoza na papio ili tukaweza kumtolea Mwenyezi Mungu, kwa sababu ibada hii ni ibada, na tumekuja ili tukaanza kumshukuru na kusema ni asante sana Mungu kwa sababu ya kulinda hawa wapendwa. Tafadhali naomba tukaweze. Unafaa vile kimoja kipitishiwe upande huu, kile kingine kipitishiwe upande huu. Haleluya. Tusimame kwa ajili ya sadaka. Kamis tang kwa fotori. Kuna vyombo viwili hapo. Asha zetu wawili. Moja chukua upande huu na mwingine chukua huu. DJ. Ai. Ma boca. Ebenezer, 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 what I want are you?
Tukusifu wewe Baba kwa kutuupa sisi kwa mfano wako na kwa kutupatia zawadi kuu ili watu waongezeke. Wasidi Baba atukuni, wasidi kuwajalia Fredrick na Jerry baraka ya watoto na uwaruzuku hekima na neema ya kuwalea watoto hao utakao wabariki nao katika maadili ya Kikristo na mafundisho yako. Ee Bwana, kwa sifa na utukufu wako Yesu Kristo Bwana wetu. Na sasa Mungu mwenye enzi, Baba na Roho Mtakatifu awabariki na awahifadhi. Bwana mwenye rehema na fadhili awainulie uso wake na kuagasa baraka za kiroho na neema, ili kwamba kwa uaminifu mkaishi pamoja katika maisha haya na yale yajayo, mpate uzima wa milele na milele. Na amani yako Baba wa mbinguni izidi kuwa pamoja na maharusi katika maisha yao, na hawa pia waliokuja kushuhudia izidi kuwabariki katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana akubariki sana. Congratulations. Congratulations, Jerry. Now your wife. Now your husband. Bwana Yesu asifiwe sana. I think we are offer. MC. Yes. Kasi kwako sasa. It was very nice session. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kutuelekeza. Sorry. My wife. Jo tu usalimie tu wewe tu die ni na mamlaka ya kupatia. I have a beautiful wife. Amen. In this house she is only the one who is beautiful. Amen. Can you come and greet them in wakaweza kudhibitisha yale ambayo ninayosema. Karibu. Haya, tunapo karibisha bila mchungaji makofi basi. Amelea kabisa mchungaji wetu. Congratulations mama. Karibu sana. Nyinyi mlikuwa mnafikiri na jo. Kuna mtu ambaye ni beautiful kuliko huyu. Hakuna. Kwa katika harusi hii, nataka niwapongeze karibuni sana katika chama cha wanandoa. Mungu awabariki na awezeshe katika kila jambo. Asante sana, naweza kuwapongeza. Asante sana, sisi tumebarikiwa na wanakama wawili, John na Joseph. Kwa hivyo sisi tunaitwa, mimi naitwa Papa JJ. Amen. Yes. Tunashukuru sana. Brother Kinyo mahali ulipo, naomba ufike mbele. Kinyo, naomba ufike mbele. Tunakuhitaji. Yes. Mungu awabariki sana nyote kwa kuja. Nina furaha sana kila mmoja ameshuhudia harusi ya Jerry na Fred. Sasa hawa si watu wawili, ni kitu kimoja, mtu mmoja. Amen. Jerry ni ubavu wa Fred. Eh? Yeah? Na mwana vile wamependeza. Sasa nitaomba tu kitu kimoja. Mchungaji kabla hujatoka, ningetaka utufungie maombi wanapopia kujitayarisha kushuka chini. Tufungie tu maombi hapa tukaenda huko chini. Atusimame tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme aishiye milele, nasema ni asante Baba kwa ajili ya nafasi ambayo Baba umetupa kushuhudia. Na tunasema ni asante, utukuzwe na uinuliwe. Jerry awe mke mwema, Fred awe mume mwema. Na wale wengine walioko mahali hapa Baba abuguni wakaweza kuwa hivyo hivyo. Naomba baraka zako Baba abuguni zikaweza kuwa pamoja nasi. Na mambo yale mengine yote Baba abuguni, usafiri wote tutakaofanya Baba abuguni kuwa pamoja nasi. Naomba Baba abuguni baraka zako ambazo hazijulikani jinsi vile zilivyo, ziendelee Baba abuguni kuwa pamoja nasi. Na baraka yako Mungu Baba mwenye enzi, Mwana na Roho Mtakatifu iwe pamoja nasi, iwe pamoja na maharusi sasa na hata milele. Asante sana. Mungu awabariki sana.
kutoka hapa kwenda kwa reception tunashuka floor ya kwanza, ya pili, ya tatu kwenda chini. Sasa tunaenda basement. Unapojipata ya tatu chini, utaona tu ya way tu. Kwa hivu, lafu kwa ya right, utapata reception yetu. Sawa sawa. So itawaruhusu mahali. Lafu na kaibiwa nani? Sasa unaachaje kucheza? Hama kweli, harusi imefana tena ya kihistoria. Pande zote, baba na mama, naona wanashangilia. Ila, sitaki kuwa mnafiki jumba bovu kuniangukia. Na langu la moyoni, ningependa kuwaambia. Biarusi, mashoga wakupupia, hao ni wakuangalia. Wako wale wa hali gani, wanakuja kuchungulia. Uwaombe samani wakomesho wa mea. Eti wifi, umepiga nini na mimi utanigeia? Kuambia wapigana gaza zenye pilipili nyingi zinakutosha wewe na mme wako. Wao watakimbia. Aishi meji, ndugu yu mumeo, usisikize ya furani. Na ina umeseji, sema na mumeo, usifuate ya jirani. Kwa furani lonayo, niache nini wakira.